Bwana, nimekumisi kinoma. Wapi? Kwani huyu nani? Mae, huyu anaitwa anko. Mimi mjomba wako. Huyu nilisomaga naye shule muda mrefu sana, ndio tumeonana leo. Mimi niwaulize kitu. Kwani nani huyu anamjua baba? Na baba anamjua huyu? Mai, huyu atakuwa anamjua. Anamjua sana. Mtoto, wewe unanizamu kwanza, hebu subiri kwanza. Usikae kwanza. Wewe bwana unanizamu huyu mtoto. Mama, endelea naye tu kuongea. Mimi nitamrudisha baba.